Hivi watu nasikia njaa kwa kutumia nini? Situmbo. Hey! Tunatumia tumbo kusikia njaa. So mtu anasikia njaa kutumia nini? Macho, masikio, pua, mdomo? Hiyo ni fikra tu man. Stop it there. Ulimaliza mwaka gani campus? Mwaka? Mwaka wacha ni uweki kando kidogo lakini lakini ni kama miaka 15 iliyopita. 15? Mm-hmm. Campus. Mm-hmm. Campus ni miaka haijapita 10. Mm-hmm. Haijapita 10. Okay, sasa swali lingine ni je? Wale tulizoma campus, college, tulikuwa kwanza journalism, tulikuwa tunajua sasa pale ije tutapokelewa, sisi ndio tutakuwa kunganganiwa na radio nini. After hapo maisha imekuaje? Maisha ndivyo ilivyo by the way, kwa sababu kitu mara nyingi chenye una expect kukipata ndio sicho chenye unakipata. Kwa sababu mimi nilijua tu nikimaliza kazi moja kwa moja. Yaani nikimaliza tu hivi najua ni asi nimesoma kwani nini. Lakini nilikaa kama miaka 3 hivi 4. Ndio at least nafungulua mlango sasa kwa media house ya kumimi kuenda pale. Alright. So mara nyingi ni ile tu expectations zetu haziko high sana. Tunakosa kuelewa pia maisha halisi kule nje yako namna gani. Kwa sababu watu ni wengi, wasomi ni wengi. Na kuna wasomi wengi bado ambao bado wanatafuta hizo kazi na hawajazipata. Kweli kabisa. So unakuta wewe umemaliza labda, na pia kila mmoja yuko na riziki yake ambayo kapangiwa na Mungu. Labda Mungu aliniambia Kai, wewe utaandikwa kazi baada ya miaka 10 after umegraduate. Ama ameniambia kwamba wewe soma lakini destiny yako sio kwenye kuandikwa kazi. Ni kitu fulani chenye utakifanya chenye kitakupatia riziki yako ya kila siku. So nilitoka nika baada ya kugraduate. Mwezi wa 11. Nilirudi Mombasa. Mombasa nika join Raya TV kama a volunteer. Mimi napenda broadcast. Broadcast. So Raya TV by then kuna broadcast. Wakati na production hizo. So kwa sababu nami nilikuwa nimetafuta sana media. Kwa sababu mimi nilisema sifanyi kazi kwa kampuni nyingine yenye haiko associated na media. So nikazunguka mwisho nikafikia hapo kwa Raya TV. So kufika pale wakaniambia nafasi yenye iko ni upande wa corporate cameras. Mimi kwa uvivu wangu shule si kujihusisha na mambo na kamera wala vitu zinahusiana na editing. Mimi nilisema mimi bwana mimi ni mtangazaji. Niandike habari, niingie kwa booth, kwa studio, nikasome habari. So mambo na kamera, cooperate, editing sikuwa nazo shule. But ile interest ikazalika pale Raya TV. Kwa sababu pale ndo nilikuwa at least naenda nikishoot. Kuna episodes nyingi kama za kina Almasi by then ndo zilikuwa zinatamba sana kila mahali. Ndo kingia pale, so tukafanya 1-2-1-2 ndo nikaanza sasa kujifunza pale ma editing, camera work. Nikatoka pale nikajoin another radio station. Nikaka pale kidogo kidogo, nikaingia kwa production nyingine kidogo kidogo hivi, nikaingia kwa media. So maisha ni yamekuwa tu hivyo. Ai naona mmetupeleka mbio. Hiyo radio station ilikuwa inaitwa iko pande gani kwa? Hiyo radio station iko TV yenye nilianza nayo iko Kilifi. Na no iko Mombasa. Then nikaenda radio station iko Kilifi. Alafu nikarudi Mombasa kwa radio station nyingine. Alafu nikatoka nikawa nafanya shughuli zangu 1-2-1-2 hivi. Yote nikutafuta maisha. Unajitafuta nikajiajiri kwa muda kidogo. Alafu nikasema okay, wacha nirudi hivi nione huku upande mwingine uko namna gani. So kwa sasa hivi tumekita kambi upande wa Nakuru. So tuko huku tunatafuta maisha Nakuru. Haya, before tufike Nakuru, tufuke boda kutoka Kilifi Mombasa. Jina presenter Kai ilitoka wapi? Presenter Kai. Yes. Ilikuja tu, ilikuja. Unajua
kuna jina ambalo unaweza ukaitwa na mtu na likaganda. Sasa ni kama hivyo sasa la presenter kai. Unakuta mimi kuna jina la mimi naitwa Joseph Kai. Sasa unakuta labda kwa uvivu wa mtu aise atamganda Joseph then a Kai. So unakuta Kai ni herufi tatu tu. Short and clear. So mtu anaita tu Kai. Sasa nilikuwa nikifanya exclusives. Hivyo unanifanya. Unajua hapa ni kama mganga kapata mganga na ganguliwa. Sasa ni kama hivyo sasa. So nikaanza kufanya exclusive interviews. So pale kwa exclusive interviews nikawa tunajiita tu Kai hivyo. Basi sasa wale wasanii tukikutana na wao mahali kama kwa events hivi. Unajua sasa msanii kama kuna event mahali naita wale wase wa online wenye wana create content online. Presenter Kai ndio ile pale, ile mtangazaji ndio ile pale. Kwa sababu ilikuwa niko kwa radio station ambayo nafanya hizi exclusive interviews. So ikakuja ile ya presenter Kai. So mwisho siku kabidisa hawezi ukaihepa tena, ukaichukua ndo, kasema basi wacha chenye, kwa sababu sijiti mimi, ni watu wao ndo wananiita. Kwa sababu hata kama inaitwa presenter Kai, but sijiti eti presenter Kai, nenda ukapige mswaki. Ni ndo, presenter Kai vipi, simu yako iko na bando kidogo unisaidie na, so ni mtu ananiita, so nami nikasema saa bora tu kinito nasikia amani mi nani nikatae. Sasa sisi tushakusahau jina, sasa ni presenter Kai. Yeah, presenter sasa Kai. Sasa ni presenter Kai, uenda wapi ni presenter Kai. Yeah. Sasa swali ya mwisho tukimalizia. Naona sasa hivi unafanya kicheko dawa. Yeah. Ai, umetuteza pale Twitter wewe, umetuteza pale TikTok, YouTube. Ai. Yeah, tunasukuma maisha. Kipindi ni gani hicho? Kipindi kinaitwa to kicheko dawa. Kicheko dawa. Ndio yenyewe umetupea dawa. Kicheko dawa. Dawa na kicheko dawa. Yeah, unacheka. Kicheko dawa kilizaliwa lini? Hakina miaka mingi vile. Hata hakijamaliza hata mwaka mmoja bila shaka. Hakijamaliza mwaka mmoja, lakini maguvu ya Mungu yana nguvu. Kwa sababu ni kipindi ambacho kimepokelewa vizuri. Ai, miezi bwana huko atupumui. Status za watu, presenter Kai, kicheko dawa, unaimbisha watu. Ya, unakuta sasa ni kama watu wamepokea show vizuri. Wamepokea show vizuri. To an point ambapo pia wananipea nguvu ya kila wakati nitake kuwapatia vitu vizuri. Ni vizuri. Ya, so hakina miaka mingi. Ni miezi actually. Yeah. Na kwa hiyo experience yenye uko nayo, mahali umetokea, kuna mtu pale anaweza kuwa anakufa moyo. Malaki ametoka shule, akona zile expectations zenye tulikuwaga nazo. Yeye maze tukimaliza ni sisi na radio station, sisi na TV station. Lakini saa hii wapi? Ametuma application wapi? Neno lako kwa hao watu ni lipi? Unajua mimi kama mwajiri, I have a company. Na wewe unataka kazi. Yeah. Mimi kitu kimoja ambacho nakitaka ni faida kwenye kampuni yangu. Na sikuamini kwanza wewe kama unajua. Sijui kama kwanza umesoma ukapita kweli ama ulifoji makaratasi. Sijui kama kweli unaweza ukafunika kupatia kazi na ukaifanya kazi kama mtu ambaye ameisomea. Kwa hivyo mara nyingi waajiri huwa wanaangalia kwanza wapate kuona sample ya kazi zako zile umezifanya ndio waweze kukuajiri kazi. Lakini unakuta sisi tukitoka shule tunasema wanataka watu wenye wako na experience ya 3 years but to understand kwamba wao ni waajiri wanatafuta watu ambao watakuja waongeze faida kwenye kampuni zao. So kitambo mimi ni unaona wewe tumejuana labda kwa muda na haukuwahi kutaka kuniinterview kwa sababu gani? Haukuona cha kuniinterview. Lakini baada ya muda umeona kitu fulani ambacho nakifanya na watu wanakipenda, umenitafuta tufanye interview. The same thing kwa watu wenye wako na makampuni. Mpaka aone kwanza mtu fulani anaweza kufanya kazi vizuri. So tusikwe na ile haraka ya kuandikwa kazi. Umetoka campus, hauna experience. Tusikatae kuvolunteer mahali. Kuna mwingine anafanya kazi ya kuuza mboga kwa sababu jirani yake amemwona anauza mboga. Hiyo sio yenye Mungu ambaye amekuitia. Wewe labda kazi yako ni kuuza viatu. Kwa hivyo pale kwa identify our call.
hapo ndo kuna shida. Kwa hivyo mtu yote ambaye anaangalia ambaye atatuona, make sure kwanza, kazi ya kwanza ya kufanya umeidentify call yako, nafasi yako kwanza ni gani, then uanze sasa kufanya strategy ya kufikia ile malengo. Sawa. Sasa swali lingine la mwisho kabisa before tumalize. You are content creator, yes? Yes. Yeah. Sasa kwanza nataka tujue ni changamoto gani unapitia kutengeneza kicheko dawa na pale kwa mtandao. Changamoto ni kucheka sana. Changamoto changamoto ni kucheka sana na ni changamoto nzuri. Changamoto kama tunashoot tunacheka sana. Tunacheka sana. Sana. Hadi kamera inapita. Yeah, hey. Na changamoto nyingine na nile ya kupendwa sana. Watu wanatupenda sana. Kwa hivyo ni changamoto nzuri ambazo tuko nazo na watu wamekubali. So it's good. So ni wa Mungu atusaidie tuendelee kufanya good content kwa ajili ya sisi sote. Vizuri, wewe unafanya tucheke, unatufanya kufurahia. Yeah, na watu wanakupenda sana. Tutoe stress. Inapendeza, inapendeza. Haya, sasa neno la mwisho kwa content creators. Tunakapitia hapa nje duku. Neno la mwisho, unajua kuna wale wamesoma, wameamua sasa kukuwa ma content creator. Content creators. So kama sisi tunasoma ni mara ya pili tunakutana, right? Okay. Ya kwanza tulikutana imagine on a TV station nikimuida view. Yeah, by the way, yeah, ulinifanyia interview. Eti na alinipo. Nilikuwa natafuta kazi. Nilikuwa nimetoka kwetu huko ndani Kilifi huko. Mimi nimetoka mbali. Nikakukaribisha Nakuru. Nimekuja Nakuru huko na natafuta kazi. Mhm. Kazi imetangazwa mahali, nafika hapo jamaa ananifanyia interview. Bas. So ni maisha. So ni pia maisha. Ni vizuri kuishi vizuri na watu kwa sababu hata mwenye ako na kamera size sisi tuko hapa, lakini mwenye ako kwa kamera ni among those guys ambao waliniassess. Yeah, walikupatia access na, na walikuwa wanan doubt at first kwa sababu one hawako wananijua. Ukweli. Two hawako wanajua uwezo wangu. Mm-hmm. But size ni it's very easy, hata kesho waniite kwa hiyo kampuni wanambie kuja kuna 1 2 3 kwa sababu gani? One wameona ni kitu gani naweza nikakifanya. Yeah. Na kama kuna gap pale wanaweza kusema kai sasa njoo ufanye 1 2 3. Kwa sababu gani? Wameona. Wameona. So na sijaanza leo waione. So imechukua muda. Ulikuwa unauliza nini? Changamoto. Aniongee kwa content creators. Aniongeleshe content creators. Kikubwa zaidi kwa yeyote ambaye ameamua kukua content creator. Changamoto zipo, lakini kikubwa ni de-identify ni content gani ambayo unataka kuifanya online. Kaida ni comedy, ama ni music, ama ni feature stories, ama unataka kufanya podcast. Ndiyo usikwe mtu wa either kama ni mambo na beauty, kama ni mambo na upishi. Yeah. Yani uwe tu umeamua kwamba mimi nimeamua sasa saizi ninafanya hii. Like mimi ukienda kwenye channel yangu ya Presenter Kai, ukikaa hapo na watch, ukitoka hapo, make sure ukiingia kwa channel yangu make a bundle za kutosha. GBs kama 10. Bas. Maana ukiangalia tu hivi for the first 1 minute. Lazima utakaa hapo ndani watch video zote. Okay, so hiyo ndo inastahili. Mtu akiingia kwa channel yako, ni kitu gani kitamfanya abaki kwa hiyo channel yako? Bas. Si ile amekuja pale alafu iwe like nimeionea nini hii channel. So one de-identify ni wapi unaweza ukafanya vizuri zaidi. Yeah. Then kama umeamua kwamba mimi naweza nikafanya vizuri hapa, jitoe kabisa kabisa hapo sasa. Halafu communicate, connection. Yeah. Connection, juana na watu. Kama umeamua wewe unataka kufanya podcast, angalia ni akina nani wanafanya podcast. Try kuwatafuta. Yeah. Angalia wao wamefanya nini kufika pale place wamefika. Kama umeamua kufanya comedy, angalia comedians. Yeah. Follow them kwa social media zao. Watafuta kama ni kupata namba zao. Wakusaidie na ideas. Wakati yao wakipitia milima na mabonde, walifanya nini? Walikwepa namna gani wakafika place wako? Hiyo itakusaidia wewe kufikia malengo ambayo unafikia. Yeah. So kikubwa ni hiyo tu, jitambue, jua nini unataka. Ipasiu vizuri vizuri. Watu wasikuvunje moyo kwamba uwezi. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Huo ni
provided tu umeamua kukifanya utakifanya vizuri tu. Ah, sio sawa. Hey, hiyo ni mengi na bado mengi tutapiga story na wewe. Wewe ni mwanamuziki sio? Yeah. Wewe ni mwanamuziki lakini yeye ni za siku nyingine. Wacha leo tukomee hapo. Mengi yanakuja, tutakuja tena kumwalika presenter Kai. Yeye ni mwanamuziki atuambie sasa nayo jani ya muziki. Hai na watu ufanya vitu mingi hapa inje. Tafuta maisha. Eish, enyewe. Content creators pale inje umesikia. Ukiwa na kitu kizuri watu watakutafuta. Sio? Yep. Kwa sababu siwezi ona kitu mbaya na nifuate. Naenda kufuata nini? Jiamini wewe mwenyewe na ukitaka kuenda mbali usishindane na mtu. Sio? Yep. Ukitaka tu kuenda mbali usishindane na mtu. Naam, imekuwa JMC TV. Hapa jina langu ni John Mwema. Nyuma ya kamera pale ni jamaa wangu wa nguvu anaitwa Dominic Kirago. Huyo ni mpiga picha, ni mwana videographer na ni mkali sana wakisaidiana na Ian Asman. Asanteni sana kwa wale wamefanikisha hiki kipindi. Asante sana bro. Si nimefurahia. Jamii nimefurahia.